Kati ya kwate kubwa na jebali kubanka. Dimone kujeba mganji. Wagendo sika na pasinja wagendo kwetika. Ngugasi ya kone pake jizibili. Zibagambi ya zizitowa kilograms. Chikumi nya. Nasoka yese tika walaba polisi na chusa plate. Nino ye banka. Na akibina kusawa. Sawa kuminemu. Ye ya tuse dambudu. Yabagambi singaji wera. Kuminemu neda chike munga. Tewali chatusi. Awochiba chigaji. Mubanka mwafuruma muna chala. Mwati mwafana na. Najanga asembira. Uli ya tanise doku bala. Keno kuza maso na chaya yeto rode. Na kwati kubana ita uburamba ramba. Najatuli. Chiebe kayupa. Senja. Na kikana chala kenyini. Masaya. Vili zo ina asufu. Always wanted to be able. Ati kufama begazi nga jaka nyoku wa bro. The packages. Kati package ziri wa. They coming. Baja. Nadamu na atula mundabiru wa. Ya mungami njina pa senjo ne packages bili. 10 seconds. Second is kumi ziba ina. Karizwate ziri musa. Ni wajaba na chala babili. Nga bafana kina nangani na chala wabade. Ono yari mkubala seconds. Kwanga senga package tetu kambude. Ni batuka. Katiba pasenja baba basatu. Yakambi akala pasenja mune packages bili. Ndoza ke kasera. Nenda sinyabu. Hang on. Kechigena masu. Now what told you once I set the date? Nagami senga setenga diru emela date. Here my two lovely. Zinoze packages zangi zinagambi. Here 55 kilos. One. Ze kilo zinagambi. Naso kaba nyumia buri umkilo jazito. If you go. Simbula. Nenda mfurumeze sitwa hawa pasenja. Car asshole. Simbula motoka. Since this is the first. Goza gunogwe mundi obuso kende da umuto kute kake mwashi. But it's gonna be the first time. Yagamba kuhiso kubanga shigwe guso. Sina yate kugendo kubo guso koku kubechashi. Katulabi. Bofisa bali wali wala. Ana. Yagamba ta simbula moluka rwasunga wanuba pasenja bali basatu. Ngateba mgambia packages bili ne pasenja omu. Una mgambia tezu ze package nze zenina. Baso kani bamula kaka fana. Bamula kaka kitawe. Bamungami moluko jaji simbula labi kwa siaga. Ofisa yaja na mgambia wai tuweta kaka bitambuli sovyo. Soko tulake kubitambuli sovyo motoka. Bwalaba kitawe. Juila kitawe wa mwagaru kamala. Yabuli obusungu. Nibamuza flako genda kurachi. Genda simbule motoka. Genda shigalo tundegu tunezibote. Yabaga haba sile seatbelts. Kati. Taina chakora. Bamu kwati deko kitawe. Ilafuli jiba ino. Mabote tangenda simbula gari. Kumanga diru ya yabadenti. Ainatuwa na packages. Bili. Mwazi mkase kune pasenjo. Wanubabi na pasenja basaka. Taina chakora. Ya simbula gari. Nibaso kama msimba kopuria. Wabula matuale genu yonaka manji. Tuka bali kaso kajikura. E motu kaya jivuka na wakene staya gale funeko na kasprachi wadinaka. I'm gonna talk to him now. You able to talk to him or you want to see? Yagamba yetaka kugana kitawe. Kono ja kugana kitawe. Ngomulawi. Wabula katiko simbula gati. Tawanyi katugende. Naso kajireta. Bunjolia. Bumule medeko. Bunjolia bumuliko. Bumuliku bamba. Nibaso kaba jireta. Wabu unjolia wenu mufuka spasi. Mukata wagi. Nibaso kaba treba. Nabatakati. Bamuliko vinyo kamara. Yatemela watu. Nibuso kabwe gunda. Katona watu. Nibuso kabwe gunda. Nizita wune zikuwe teleka. Nika kuwa kerere. Ha! Musaja ya siga badai. Afuke gari. Naso kaji wala kata. Duma. Najireta. Nabatabati. Yuneno. Tukabali naso kaji kura. Jababu wa ingira kona. Nadamu na ajikona gia.